Picha hizi za Harmonize yazidi kuzua gumzo mtandaoni, huku ikitoa hisia tofauti tofauti na maoni kuhusu watu wanavyoifikiria. Kwa mara ya kwanza kuziona picha hizi, nilijua ya kuwa inaenda kuzua gumzo na inaenda kutrend katika mitandao ya kijamii. Sikukosea, manake inazidi kutrend. Licha ya kuwa picha ya mwaka, hizi ndizo picha za Harmonize zilizo trendi sana na kuzua gumzo mtandaoni tangu aziachie. Je, ulifikiria nini kuhusu picha hizi? Tupe maoni yako. Watu wengi wazidi kuiponda. Tazama maoni ya baadhi ya watu. Soma hii. Je, ulifikiria nini kuhusu picha hizi? Tupe maoni yako.